Hello amazing viewers wa Zamakale Fashion. Karibuni tena katika channel yetu pendwa ya mishono mbalimbali ya mitindo ya vitenge. Na leo tunakuletea mitindo mizuri, mitindo ya kina mama, mitindo ambayo inasadifu utamaduni wa Kiafrika, inasadifu heshima ya kina mama duniani. Leo tunapenda kukuonesha mitindo mizuri ya magauni marefu na mazuri ya kina mama. Mitindo yote ya lika lote utaweza kuiona katika video hii kwa sababu tumeweza kusoti mitindo mizuri ya magauni ya vitenge kulingana na rangi ya mtu, umbo la mtu, lakini vilevile tunaangalia pia na appearance ya mtu kwa namna zote, katika engo zote. Kwa hiyo nikukaribishe katika channel yetu pendwa kuweza kuiangalia mishono hii ambayo tumeweza kuandalia siku ya leo. Hakika utafurahi sana, na ningeomba mnipe macho yenu na masikio yenu kuweza kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia usisahau kutoa maoni yako, kusubscribe, kulike na pia comment, nasi tutapita kuangalia maoni yenu na kuyajibu kama ikiwezekanika. Pia unaweza ukashare video hii kwenye magrupu mbalimbali ya mitindo, naye utaweza kuchagua kitu gani ambacho unaweza kiona na tukapata wafuasi wengi zaidi. Asanteni sana, niwakaribishe katika utazamaji wa video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibuni na asanteni sana.